Mtazamaji wetu, huenda baridi kali, taarifa za kugofia na hata mshtuko mkali ukaweza kuzua na kuzuka nchini Kenya, ambapo mtazamaji wetu, Rais Ruto ameweza kupokea taarifa ama onyo kali tena nzito zaidi kutoka kwa aliyekuwa jaji mkuu wa taifa hilo nchini Kenya. Kwenye taarifa hizo na nyingine za mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu, ni kufahamisha ni kuarifu yaliyojiri. Lakini kikubwa zaidi na kuomba ukumbuke kusubscribe ndipo sasa tunasonga kwa uo pamoja. Tabia ya naibu wa rais Rigathi Gachagua huenda ikasababisha tatizo kubwa nchini Kenya hivi karibuni. Aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga ameweza kutoa onyo na kumuonya vikali. Rigathi Gachagua anajulikana kwa matamshi yake ya kutatanisha tena ya kutisha nchini Kenya, ambayo mtazamaji wetu, mara nyingi rais Rigathi Gachagua hulenga wafuasi wa Azimio la Umoja, kiongozi wake, na wafuasi wote wanaomuunga mkono Raila Amolo Odinga, huku akizidi kuwabagua dhidi ya kuwapa maendeleo ama dhidi ya maendeleo katika taifa hilo la Kenya. Zaidi ya hayo mtazamaji wetu, mara kwa mara Rigathi Gachagua amekuwa akionekana ama amekuwa akitoa matamshi yanayoonekana kulenga kuwabagua viongozi wa Azimio na wafuasi wao kwa kukosa kumuunga mkono Rais William Samoei Ruto mwaka jana katika uchaguzi uliopita. Daktari Mutunga sasa anaonya kuwa matamshi haya yanaweza kusababisha mapinduzi nchini Kenya hivi karibuni, mara tu wa Kenya watakapochoshwa na matamko na matamshi yake. Rigathi Gachagua ameweza kusema ya kwamba ama anasema kuwa kutokana na matamshi haya yanayoonekana kupendelea ama kupendekeza kuwa ni ukabila na makabila machache tu ndio yatakaweza kunufaika kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. Hivyo basi ni kusema ya kwamba Rigathi Gachagua anahatarisha maisha ya Wakenya na uongozi wao kwa kijumla. Hivyo basi huenda Wakenya hivi karibuni wakasimama dhidi ya Ruto, naibu wake, na utawala wake wa Kenya Kwanza, na kuwageuka mara pindi tu watakapochoshwa na wao. Lakini Rigathi Gachagua mtazamaji wetu ameweza kutetewa na mwakilishi wa wanawake wa Austin Gishu na mshirika wa karibu wa Ruto Gladys Boss Shelley, ambaye anasema kwamba anadhibitisha tu ukweli raisi kwamba uaminifu unahitaji kutunzwa. Hivi majuzi mtazamaji wetu Rigathi Gachagua alidai kuwa serikali ni kama biashara, ambapo aliweza kudai kwamba waliona hisa nyingi unufaika zaidi huku wengine wakisubiri kuchomoa masalia hayo. Hivyo basi mtazamaji wetu, kumbuka serikali ya Kenya Kwanza iliweza kunukuliwa, Rigathi Gachagua aliweza kunukuliwa akisema ya kwamba serikali hii ni kampuni ambayo ina hisa, kuna wamiliki ambao wana hisa nyingi na wale walio na wachache tu wakati mwingine hawana. Uliwekeza kwenye serikali hii na lazima uvune. Ulipanda, ulilima, uliweka samadi na kumwagia, na sasa ni wakati wa kuvuna. Mwisho wa nukuu. Kumbuka kwa hivi sasa mtazamaji wetu, matamshi hayo yameweza kukasirisha brigedi ya upinzani ya Azimio la Umoja wa Kenya, huko kinara wake Raila Amolo Odinga akibainisha kuwa hilo ni jambo linalopaswa ama linalopaswa kupigwa na kupingwa kabisa. Nikimnukuu, alichosema DP sio mzaha. Ni nini hasa wanachofanya? Angalia baraza lao la mawaziri, tunao akina Kamba wangapi huko? Waluo wangapi? Raila aliweza kunukuu na kusema taarifa hizo. Mwisho wa nukuu lake. Mtazamaji wetu, kumbuka ni taarifa za habari ambazo tunazidi kuzifuatilia kutoka nchini Kenya, lakini hivi punde nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi. Lakini kikubwa zaidi, na kumbuka kusubscribe ndipo siku zote tunasonga kwa pamoja.